Okay, you are most welcome. To naendelea, leo tunaangalia how to draw a perpendicular line at a given point. Namna ya kuchora perpendicular line kwenye point ambayo umepewa katika mstari. Perpendicular line tulisema ni mstari ambao unatengeneza nyuzi 90 na mstari mwingine. Tuangalie swali letu below hapo. Lazima draw perpendicular line to horizontal line AB of length 85 mm at point C, which is 20 mm away from A. Kwa tumeambiwa tuchore perpendicular line kwenye horizontal line AB ambayo ina urefu 85, lakini kwenye point C ambayo iko 20 mm away from A. Kwanza step namba moja, utachora mstari AB kwenye urefu 85 mm. Tapunguza kidogo hapa. Okay, for this will be line A, B. This is line A, B. What I name as line A, B. Okay, baada ya hapo ta locate point C ambayo ni kwa milimita 20 away from A. Kwa nikashusha chini kidogo ili niweze kuweka point yangu. Point C ni kwa milimita 20 away from A. Ndi point C lipo. Okay, for this is point C. Ya hapo tumesha chora na tumesha kamilisha kwa upande wa mstari tuliopewa ambaye ni AB milimita 85 na point C ambayo ilikuwa ni milimita 20 away from A. Tuendelee step namba mbili inayofuata. Utachukua bikari yako, utasimama kwenye point C kwenye mstari. Stand here. Utaadjust bikari yako. Kisha just itakata ta draw aki huku upande huu na upande huu wa pili. Chora aki upande huu. Tachora aki pia na upande huu. Ya baada ya hapo utachukua uta move sema kwenye moja ya pointi. Alafu pia uta adjust kuhakikisha tu izidi nusu. Alafu utachora aki huku juu kwa roteti bikari yako, chorea aki huku juu. Na utaamisha bikari yako kwenye pointi ingine. Chora haki ya cross ile haki ya kwanza ambayo ulitengeneza. Yeah. Hadi hapo
yo pointy ambas aquí me crossed, no un gana pointy. Sí. Cota chico de carrera, otra chico la yaco. Sugueso, tonga pointy. Sí. Yo pointy ambas aquí me cross. Don't forget to subscribe and comment below.